job of Kenya Pipeline Board, Kenya Pipeline. On behalf of the ministry, I want to say thank you very much and may God bless you. It is only us now. Wanafunzi, ni nini sasa mutumia hiyo darasa, nene mumetengewa. When we have a new feeling, we will get new things. So because we have that new feeling, I think we are good to serve. I'm the head of this after this entry, when the results will be out, I think we will have very good results. Namshukuru Mungu kwa siku njema. Bila Mwenyezi Mungu hatungekuwa hapa. Namshukuru Mungu sana. Na nyinyi wote kwa ajili ya kuwaleta hapa, uvumilivu na upendo ambao mmeonyesha kwa ajili ya wageni wetu. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa hiyo. Jukumu langu leo litakuwa fupi. Litakuwa sana sana, mimi ni MC kwa ajili ya wageni wetu ambao wametembelea siku ya leo. Niseme kwamba wageni wetu, karibuni Masangora. Captain Nepe, ukiongoza kikosi hiki cha marafiki zangu kutoka Kenya Pipeline. Director wa home, unakaribishwa sana. Na Mungu akutie nguvu na mahali umekaa, akutie na hekima kabisa, ili kwamba mambo yetu ambayo yanatembea pale uweze kuiendesha kwa njia nzuri. Rafiki yangu Flora Oko, msichana wetu hapa hapa, asante sana kwa kupata nafasi ya kuja. Wakati nimeingia Kenya Pipeline, huyu Flora ndio aliyenipokea. Huyu Flora Oko huyu. Nitampa nafasi ya kuzungumza wote. Ninashukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu alikusudia kwamba siku ya leo atakukutanisha tena kwa niaba ya board ambayo nimekaa miaka miwili na nusu. Na cha ajabu ni kwamba kwa hii miaka miwili na nusu mtu atafikiri nilikuwa Kenya Pipeline siku nyingi sana. Lakini nimekaa miaka miwili tu na nusu nikao. Hapa si kufika ya nusu, lakini miaka miwili mpaka. Nimeingia mwezi wa 4, 2015, na mwezi wa 5, 2017, ikawa kisheria ni kwamba niondoke kwa ajili ya kuja kutafuta kazi hii ya jua kali hii tunafanya ya ubunge hii. Kwa nasema asante kwa sababu nilipata nafasi ya miaka miwili kuweza kuhudumu pale na kuhudumia Wakenya na kuwakilisha nyinyi katika board pale. Kwa hivyo nisiwe mwingi wa maneno. Wale ambao mtafanya mtihani wenu wa class 8 na wale mnafanya wa form 4, tunawatakia mema, tunawatamkia mema, muwe watoto wazuri, mpite vizuri, muendelee. University ni mahali tu kama vile mlikuja hapa Masangwa. Ni mahali tu, na bado mtafika huko, mtakonka na tena mbele. Na Mungu endelee kuwabariki sana. Mimi nawapenda sana. Pamoja na wale watoto wa primary na nyinyi hivyo hivyo. Mwanzo mdogo tusiudharau. Kwa sababu tumeanza hapa shule hii ikiwa kukuu. Mimi nimekuwa hapa nikiona hii shule ikiwa kukuu tu.
Kini siku za hivi karibuni na mshukuru Mungu kwa sababu tumeweka pesa hapa. Sasa shule inangara. Inangara ama haingari? Kwa sababu haingependeza kwamba shule inazaliwa mpya hapa. Inakuwa ni maridadi, lakini mahali ambapo ni shule mama, inaendelea kuwa shule mbaya. Kwa hivyo ninamshukuru Mungu, alituwezesha, tumefanya kazi hiyo, na ninaamini kwamba tutaenda kuweka mengi mazuri zaidi pale, ili shule hii endelee kuproduce watoto wangu wazuri, ambao wataendelea kujaza shule hii. Na sio hivyo tu, shule jirani Simboli, shule jirani Nyaruha, shule jirani Tukarabwa, Tungaini, na zile zingine zote, nani ni mtupatia watoto katika eneo hili. Hili shule hii weze kujaa, iwe watoto wazuri, wasome vizuri, kuendeleze kizazi kizuri, kwenda mbele. Kwa hivyo, upande wa wanafunzi nimefurahi sana. Na ninaamini kwamba tutafika hatua hiyo. Wazazi. Wazazi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Kwanza nyinyi ni watu wa ajabu. Mlichukua ile wazungu wanaitwa risk. Unachagua fundi kupeleka bunge. Nyinyi. Nyinyi mlichukua fundi, mkaamini fundi na kazi ya bunge. Eh? Mimi sidhani kuna fundi mwingine bunge ni mimi. Yes. Huyu mwalimu anaitwa new principal amekuwa hapa, yule mwalimu ameanzisha shule hii. Wewe ukiwa sorori, I was there as a fund, si ni kweli? Yes. Nilikuwa jagedo. Nilikuwa jagedo. Yeah. Eh. Na tumefanya sehemu nyingi pamoja, nimekuona ukisimama na maendeleo, ningependa nikushukuru sana. Wewe nyinyi wazazi nimesema kwanza asante kwa kuniamini mimi na kunipatia nafasi hii kwamba kipindi hiki nikaweza kuwaongoza nini. Lakini muhimu zaidi, nasema asante kwa sababu ya kutuamini tena. Shule changa kama hii, ukatuamini na watoto wenu. Hata kabla tupate walimu wa sekondari wa TSC, ukatuamini na watoto wenu, tukaweza kuanzisha shule hii. Kwa niseme asante kwa kuendelea kusupport shule hii, na tuendelee hivyo. Sana, sana. Kwa wageni wetu, nichukue nafasi hii kusema karibuni tena mara nyingine. Hapo pia vile vile nisema mkisha rudi nyumbani, msiende kabisa. Rudi tena siku. Rudi tena siku nyingine. Mgeni wa heshima, rafiki yangu Nepe. Kuria hii, uji uone watu wamechukua muda wao kuja kusikiliza maneno ya maendeleo. Sio jambo la kawaida. Wale ambao wamekuwa ni majirani wetu hapa wanajua. Nchi hii imekuwa ni nchi ya ajabu kwa siku nyingi sana. Watoto wetu wa kike ni sasa hivi ndio tunapata nafasi ya kuweza hata kuwa na shule ambayo imetengwa rasmi kwa ajili ya watoto wetu wa kike. Na jambo hilo sisi tulichukulia na mzaha. Kwa sababu ya kupenda elimu. Wakati nimechaguliwa hapa nimepata shule 24 ikiwemo zile 9 ambazo mimi nimeanzisha. Tumeongeza zingine 12. So that sasa tuko na shule 24 ukiongeza 12 zinakuwa ni 36. Za sekondari. Shule za primary tumeongeza shule 26. Tumekuwa na shule 66, tumeongeza zingine 26. Sasa hapo utapata kwamba tumepiga karibu, tunafika karibu 90. Na tunafanya hivyo kwa sababu gani? Ili mzazi aweze kuwa na unafuu wa kupeleka watoto wake shule kwa urahisi na kwa pesa ambaye anaweza kumudu. Na watoto wetu pia tunawapatia encouragement ili waweze kuenda shule iliyo karibu, wasiende shule mbali ili waweze kumaliza masomo yao. Kwa hivyo mambo haya yote tunayafanya ili tuweze kuchangia kurudumu na maendeleo. Itakuwa ni makosa kama nitatoka hapa bila mimi kupeana mwongozo kidogo.
Kwa Kuria, nyinyi mnajua. Mlinituma kwamba tuende kufuata mambo fulani kwa ajili ya mchakato huu. Lakini nimeleta ripoti kwamba mambo mlionituma hatukufaulu. Mara ya kwanza. Ya pili, ukaja na mchakato mwingine wa constituencies zingine zaidi. Tena nikarudisha ripoti kwamba kufikia sasa hivi hatujafaulu. Sisi tunaamini kwamba bado nafasi iko ya kuifanya Kenya hii kaweze kuwa bora, kuwaweka watu wengi zaidi wakaweza kuwa pamoja na Wakenya wengine. Tunaamini bado nafasi iko. Na hatuamini kwamba mtu anaweza kafunga mlango akasema kwamba meli imeng'oa nanga. Hakuna meli inang'oa nanga ambayo iwezi kasimama. Sitasema mengi yangu kwa sababu mengi yamesema. Lakini kabla sija ingia kwa speech ya mkubwa wangu ambaye ni Daktari Masharia Irongo, ambaye alipenda sana kuwa nani pamoja leo, lakini kwa njia za kazi ikabidi awakilishwe na wenye bodi ambao watakuja baada yangu pamoja na management ambao wamesimamia. Kwa kijana wenu Kitayama, kwa kweli tulifanya naye kazi pamoja. Na nimegundua kitu kimoja kwake ambayo ni ya kupendeza sana. Jina mheshimiwa ni wengi wanatembea nayo, lakini si wote wanaheshimika. Kwake yeye ni dhahiri, sio ya kuambiwa. Ana heshima zake, anawaheshimu, ni mnyenyekevu, lakini zaidi ya hayo ni mtenda kazi. Sisi hasa tumekuja kupiga, lakini kizuri chajiuza. Speech ya mkubwa wangu Dr. Masharia Irongo imeandikwa kwa Kiingereza. Nimesema Kiswahili kizuri sana. Sitathubutu kusimama karibu naye niseme Kiswahili chake. Hivi nitakisoma tu kwa Kiingereza vile ilivyoandikwa. To the area member of parliament, Honorable Kitayama, to the member of the county assembly and your team, to the KPC board of directors present, to the county education administration, to the headmistress and your faculty members, parents, students, members of the press, distinguished guests, ladies and gentlemen, Kenya Pipeline is so happy to be in this auspicious occasion of the commissioning of an ultra-modern administration block, classroom, and other facilities that you have already heard about. Allow me, from the onset, to say that as an institution, Kenya Pipeline is very proud to be associated with you. We share in your success, and therefore celebrate today successful implementation of it. Education is the single biggest equalizer in the world. It is only in a classroom that a child from the poorest background like me, and that from the wealthiest neighborhoods in this country, we'll share one classroom and a desk. It is also in a classroom that meritocracy in academics and not social status that soars one up to the scholarly ladder. Education, therefore, is the central pillar of social economic empowerment, without which there would be no meaningful development in any society. As an institution,
KPC is cognizant of the importance of education in the society, and we have therefore mainstreamed educational matters as a cardinal concern in our 5 thematic corporate social investment. We have taken the challenge to support communities in the development and access to quality education. Undeniably, the quality of education is capital intensive, particularly in Kenya, where there is serious shortage of quality infrastructure facilities. I am reliably informed that since this school began, enrollment had been low, but it is picking up. And we trust that that will continue to go up higher and higher. Similarly, we have noted with concern that some among you in the community are not allowing your daughters to go to school unhindered. We are confident that this great investment will not only touch the hearts of the students, but will transform the lives of this community. Ladies and gentlemen, this initiative will no doubt continue to bless this community and will go a long way in complementing government efforts to providing quality education. Allow me, as I go to sit down, to recognize the contribution of the KPC board. Without this board, it would not be possible to support you to the extent that the company continues to support you. I will not speak on their behalf. CSR is truly in their docket. So I will allow them, when they stand, to respond to the 3 things that I'm sure they have taken note of as the request from this community. Honorable Mheshimiwa Maisori Marwa, ni asante sana kwa kutualika kwako na kutupatia jukwaa adhuhuri ya leo. Barikiwa sana. Mheshimiwa Wana Marwa, wananchi, leadership from the area, I'm very happy to be here. First, as a board member, and secondly, as a person. I will start off as a person. I'm very happy to be here because I met Mr. Marwa when I joined the board. Na Bwana Marwa akatuambia kila mara anasema unajua bali na huko hakuna maendeleo na lazima tuende na tuhakikishe tumepeleka maendeleo huko Kuria. So parents, MP ameongea vizuri sana. This is our future as a country. These young people are our future. We are investing in them by putting this up. We are going to protect our investment. We expect to see a return on our investment. We expect them to flourish so then they can take care of us in our old age. We shall not let anybody interrupt that. So tafadhalini, this is a joint relationship between the government, Kenya Pipeline, the legislature, the parents, especially the parents, the church, to make sure that these people live a successful life. These people are the future of the Republic of Kenya. Not us, we are old now. This is the promise of tomorrow, and we have to make sure that we realize that promise. And in those many words, I shall leave my brother, Bwana Nepe, please. AIMP, the county government, represented by, I think I saw the representative, the central government, by the chiefs here, I can see the chiefs, the board of directors of Kenya Pipeline, the clergy, the teachers, the parents, and the students. I'm Jambo. Bwana asifiwe? Bwana asifiwe? Very good. Mimi pia ni Mkristo. Unajua mimi naangalia sana ile Oria
ametoka mimi ni Mkristo, mimi ni Msamburu kile mheshimiwa amesema, kwa jina naitwa Captain Lenepe. Nasikia jina Lenepe ni kutoka Samburu. Kitu ya kwanza nashukuru Mungu sana kupata nafasi kuja hapa. Hapo ni kwa Kuria. Kitu ya kwanza mnaweza jibu swali moja kwanza, nasema why 4 years? Mbona mlikuja baada mwaka ini? Hata mheshimiwa ananiuliza, samahani alikuwa ananiambia tukuje. Anamwambia it's not right. Kwa sababu mwaka mheshimiwa Moro alikuwa na anana sana na hii shule. Mimi nilikuwa namwambia kwa sababu wa Samburu hatujasoma. Anambia Moro unapeleka shule kwa watu ya askia wanapigana sana. Sasa usiwache kwanza wachoke na hii maneno. Akaniambia hapana, tupeleke shule. Sasa tukamwambia tuwezi kuja shule mpaka tuone yuko wanafunzi. Tunapiga simu Maru anasema ngojeni kwa 18. Baada mwaka moja hatu umepata mimba. So wako 13. Sasa tukasema wacha tukuje when the school is fully established and we are very happy. Then we are very proud of you, tunashukuru sana na walimu na mheshimiwa Maru alikuwa consistent. So that's why hatukuwa tumekuja mapema. Ya pili, Kenya Pipeline ni government institution. Yani ni idara ya serikali. 100% government. Hakuna shareholder ati yuko Mwindi, yuko Msamburu, au yuko Kilwa yuko na shares au kipu, hakuna ni yenu. Sisi kama board, we only hold it in trust for you. Tunachukilia tu, tunaniombe yenu, tunachika na kutunza kwa niaba yenu na watoto wetu. Kwa hivyo what we normally do, end of every financial year, sisi tunatengeza faida. Na hii faida, tunatoa 1%. Moja tu, tunasema hii 1%, tunapatia kwa corporate social investment. Tunapatia communities hii 1%. Ni kidogo sana. Lakini, kutoka Mombasa hadi Lodwar, Mandera hadi Busia, Kuria suji mpaka Samburu. Sini kubwa? Sini kubwa sana? Na kila mtu ako na shida kama hii. The same problem. But what we normally do, tunaangalia the most needy across Kenya. Sisa tuangalii siasa. Hata kama mheshimiwa Maisori, hako kuangine sui naitua Wilbaro, mwingine hako mwingine naitua sui Tangatanga, mwingine hako mwingine sui naitua BBI, acha tuangalii hizo. Sisa tunaangalia wa Kenya. Tuna support Uhuru, serikali ya Uhuru Kenya. Lakini, kama sio mheshimiwa Marwa, pezo niambia ukweli mbele ya Mungu, haingewezekana. Au na nani? Kawaida hata mimi mkasi, ukipika ugali, siko kisu, kuna watoto watatu. Ina anachukua na mkono, ina anangoja mama mkatie, ina anapita kando ya mama na kunyaku. Si anakwenda hiyo? Na yuko mmoja anakaa huko, mpaka apewe aisi mtetea, sio? Lakini hata hiyo mkate ni hivyo. Iko wanaume wanatoana macho kidogo. Lakini Marwa, Maisori alikuwa anatoa macho kubwa kabisa. Kwa hivyo mimi, ni kwa sababu yake, ndio yuko ile. Hata kama ni yake yenu, lakini pia yeye alithurutisha pipeline na nguvu zake na ya Mungu kuletea nyinyi shule. Government, don't forget, wanakaa tu, wanaangalia, lakini hatujasahau. So, kwa maps ya Kenya Pipeline, ukiingia ofisi ya Flora, utaona spala ikitoka Bomet ikija Kianja mpaka boda hapa. Na ni mheshimiwa alikuwa one of them aliandika hiyo pia. Ni mwalimu anajaribu to keep up this thing. Hiyo system by the share. And as I finish up, because unajua sisi wote siasa. Wote hapa wasikana. I wish you all the best in your coming exam, both primary and secondary. Don't let us down. Tafadhali tunaomba. Hawasasi, tunaomba pia nini, usomeshe watoto. Kitu ya mwisho.